Hello. Hello, Baba Jaden. Si uongee shwari. Hello, sema. Ni mtoto anataka kuongea na wewe. Mpatie, patia mtoto. Shika baba, ongea na baba. Ongea na baba. Hello, sasa baba. Abuju buju, hello. Baba, nikuletea tamu. Umesikia? Anasema nini? Anasema unisaidie kulipa loan. Wewe mama Jaden unaga kishwa mzuri. Baba Jaden. Baba Jaden. Hello. Unanikatia simu. Italipiwa hapa duniani. Kamau, what's up? Hello brother. So I'm currently doing a nutrition study. What do you know about cheese? Ah, that one is very simple. You know, in my community, it is used as an informative verb. Yes, it is. Please give me an example because I'm confused as hell. Here is my wife. She's mine. My daughter is not okay. She's not feeling well. Can't see my wife. She's gone. Wait a damn minute. Asking where? She's gone to the market. What? She's driving my Mercedes. She's also the one cooking tonight. Kamau. Yaje mrebo. Si ukiseme nikisikie. Ujaini ambia anything kukuhusu. Mi nakuaga foodie. Full time. Hata mi nakuanga foodie. Napenda kula. Kitu nasema mi ni foodie wa stima. Eh? Ni kwani umegogwa ni butua? Bye. Mrebo ni kuhepa unyahepa. Kunja ni kulipia umba. Setting my alarm. Okay. Kama uko sawa niko sawa, kama uko sawa niko sawa, sirefi tuturipaga, ukanishukisha naba niko sawa.